Sawa boss. Nina mambo baba. Despite ina shoot inafanya nini? It's not. Mpaka tuone mao tufanye kazi ya polisi, sio? Nina mambo. Haya niwekee pale station kidogo. Hapa. Chapi chapi. Madam pesha hizo kwa nani asingi. Simamisha tu hapo. Ah. Insurance yangu ina expire. Sasa. Poa. Ngua gani? Funga tu kwa. Tuko sawa mama. Uko poa? Alafu? Eh, tumetulia tulia tu. Wewe? Yes. Bora sikwapo. Ni kuweko je kwa hapo? Utanionyesha driver's license. Driver's license. Okay. Utaangalia. Sijabeba. Sasa ukiniambia kupa jina ran. Sasa kuna makosa mengine ya failing to produce driving license. No, sijabeba. Sijabeba, sijabeba. Sasa si ndio hiyo nakuambia. Unasikia kitu nile nakuambia kweli? Anasema. Eh? Una fail to display. Hiyo ni makosa ya traffic. Alafu una fail to produce driving license. Haijaprintiwa. There is something. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Hiyo ni makosa. Nakupe jina uran. Eh? Nakupe jina wangu angalia. Sijabeba. Mimi siangalii. Unafaa. Sijabeba. ID number. Eh, nimpe ID kuna number. Kuna ID number. Tunaweza angalia tu online. Mimi sasa naangalia wapi? Mimi si NTSA. Tunaweza angalia online madam. Kuna venye naangalia. Angalia unipe nione. Eh, acha tuangalie. Tabu kuna jamaa anatafuta anaitwa aje. Tisha. Driving license ni ile insurance iko hapo. Ndio nakutafutia. Kuna mtu na eh? Jina yake ndo natafuta. Yeah. Jambo sasa. Mbwa. Sema tu kweli uko na insurance nimeka. Tebu ngoja ndo nakutafutia jina yake. Ni juice jaendea. Ni kama ndani kupembeleza. Hata kwa ada display insurance. License hataki kunipea. Mimi na waje mkubwa. Asalamu alaykum. Asalamu alaykum wa baraka. Eh, hawa ndio huyo. Eh, ni aje? Shuka kidogo. Eh. Shuka kidogo. Ana huyo, soda nimepata namba. Nataka uende. Siwe ni young boy. Enda kwa traffic offenses. Enda hapo Google tu. Aina shida kuna failure to display. Ndio yes. Nataka ajione makosa yako. Shuka na nini kidogo eh? Sawa sawa. Yeah, shuka. Sasa si wapi? Hala. Wacha ni kwa moja. Unakata. Is a traffic offense. Ni unlocke gari boss. Sawa sawa, ina sauti wa mkubwa. Ani ni unlocke gari. Sawa sawa. Kuna failure to display hata kama iko kwa simu. Sio namwambia. Ah, iko iko. Tulia. Tulia. Nataka ushuke kidogo. Ni sawa, si tumeshakubali mkubwa yule. Haina shida shuka boss. Natolewa. Sasa tusumbuane kama. Nakwambia hapana. At the end of the day kama nakwambia shuka tu. Haina shida. Shuka. Tumekubali makosa. Ndio nakwambia shuka. Haina shida baba. Tutasota. Eh, tunasota. Lakini mjoo atatoka hapo pale. Iko sawa, iko sawa. Ndio nakwambia boss tafadhali. Ndio tulisi tunatafuta hiyo insurance tumekubali hapo. Si kutafuta ni kutumiwa tu tunatumiwa. Which we have accepted. Sa, ime expire. Ime expire ja. Google. Ona, ime expire juzi. Nimekuambia umekuuliza ume Google. Nataka uende kwa traffic offenses. Ndio kutoka pale sasa. Ujiangalie huko na makosa. Mwenye insurance afungui Saturday baba. Haya, ni wasta. Until Monday. Nichukue hatua gani nyingine? Ndio nakwambia aje. Leo si ni Saturday baba. Ajafungua leo. Sheria inasema nini? Hello. Wewe. Sheria inasema nini boss? Dereva. Hello. Kidogo tu kidogo tu kabisa.
Boss, utashuka ama ushuki? Utakuwa nikuandike tu makosa. Sasa nataka watu watumie force. Utashuka ama ushuki? Sasa tutumie. Ni nyinyi mnapeleka mbio na sisi tuko pole pole. Kwa sababu ushaniambia nishuke, I was trying to help him. Makosa yangu ni kukataa kushuka. Makosa yangu ni kukataa kushuka. Shuka dereva. Mimi namwambia shuke bwana, acha kutufunza kazi hala. Namwambia shuke kidogo. So we will fight to police again. Mimi nakwambia hivi. Kombla ni tano wote mtele mimi. Nimekwambia boss ushuke. As simple as that. Nimekwambia ushuke. Liko na maso pool ndo na ngoja ipoe mkubwa. Nimekwambia ushuke. Na ngoja maso pool ipoe, si ati tumekataa kushuka. Boss nimekwambia hivi. Ndio nakwambia je, niko na maso pool ngoja ipoe. Ndio nimekwambia hivi boss. Unajua tuanza kubishana hapa na wewe unataka tubishane, wewe ndio utatubishane. Nimekuambia niko na maso pool ngoja ipoe. Nakwambia ushuke kidogo. I've told you I have maso pool. Haina shida, uta stretch hizo. Au confirm atakaa mtu nikiwete unamwambia kwa ushuke. So tufanye nini? Umewekwa hapo na remote. Nimekwambia ushuke gari. Na ukikataa kuna hatua ya kuchukua. Haina shida. Mimi kama polisi kuna hatua na kuchukua ya kuchukua because uko na makosa tayari. Mimi niko na makosa ya nini? Nimekwambia ushuke. Wewe ni nini? Unataka kutuenjoy hapa? Ama unataka sasa fanya hivi, fanya hivi. Haya, ingia kwa gari. Ingia kwa gari. Ingia kwa gari. Ingia kwa gari. To the station. You do get the record for anything. It doesn't matter boss. Umeshikwa, gari ina sticker. Ina record. Sisi kando hii inaitishwa. Ndio nakwambia hivi, nipelekee gari pale. Na makosa ya failure to display. Failure to display ni makosa. Na ukitaka Google kwa simu uone za traffic offense. Sawa boss. Despite ina shoot inafanya nini? It's not. Mpaka tuone mao tufanye kazi ya polisi, sio? Haya niweke pale station kidogo. Tafadhali, sawa? Haya mambo baba. Haya, haya hivyo sasa. Haya. Weka pale kwa ile nyingine. Imeshikwa pale sasa. Weka hapo. Hivyo tu. Sawa boss. Haya kidogo uniambie kwa nini ungeweka sticker insurance? Funga gari. Wapi na nini tena? Boss. Funga kio hii ujafunga. Haya. Can you understand what I'm telling you? Kwa sababu nilazimisha na utamfunga kazi yangu kama kuna makosa nimekuja.
Mimi akinipigia simu namdunga tao. Imagine hiyo kamera niliangalia ina record bado mpaka sasa. Mpaka sasa. Eh, okay.